sisi vijana hatutaki dialogue. Hatutaki kwanza amefanya watu wamekufa wengi sana Kenya. Wangereza wote wameua. Tunahitaji kuona wale waliokuwa wananchi wa Kenya na wale jenzi waliokuwa wanaandamana waweze kushtakiwa na kufikishwa kotini, kwa sababu bila hiyo hatuna haki yoyote na rais wetu na hatuna haki yoyote na serikali yetu ya Kenya. Tunahitaji kuona wanaotekeleza uhalifu wakipelekwa kotini na wakiadhibiwa. Ingine tunasema kuwa rais, kama umeshindwa na nchi, tafadhali si ushuke na uende nyumbani.